start walking down the aisle, I rudi, because I'm not expecting to be married again. Kama kutembea pole pole, kama staki, alafu nikuwa nafuata a beat. Unaenda kumvalisha ujue ni yeye. No smile, mana pictures na pigu. Smile kabisa. Mpaka meno yote yaonekane. And together forever. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. You may now kiss the bride. Alijificha. Nilimuona nyuma ya watu wameangalia. Mm.